Gukirite kieha na ihoru itura-ini ria Annex town-ini ya Eldoret County ya Uasin Gishu, familia ya Wakiri Paul Gicheru igithie na mbere na gucakaya gikuu giake kiria kiahanikire tariki 26 mweri uyu ari gwake mucii mwena wa Karen County ya Nairobi. Akiaria ari mucii-ini gwake nyina wa Gicheru niwe Josephine Wabui augite gikuu gia Gicheru ni iguthaine ne kuri familia yake kuona kuri ona kiriga gia kiria giacungiriirie gikuu giki. Tuna scared but yes, jirani huyu ni bibi gani awezi kupiga simu aniambie mtoto ameenda kwaje hata nini huyu mtoto yake kijana sijui aliona baba ameaguka. Naya kaguka. Mama akuna ametoroka. Anajua kenye amefanya. Wabui uria nenyi na washia na inyanya. Gicheru ari mwana wake wa gatatu. Niyuritie thirikari eheke na uthuthuria wao na ruata uria kwa hotekeka. Niguo gukurana kiria giacungiriirie gikuu kia muruwe. Niguo kihoto kiao kionekane. Niliwalerea nanti. Mahali inaitwa Seria. Uyo mtoto akukua na neno. Paulo akukua. Akukua mgojo. Hata made situriongea na ye. Nilijua shida yake ni tembo. Agishaka yake kugeke mwari wanyi na nauri ya niwe mukuru ni ugete detweno irina kiriga kinene kuona mako retuwa mahali ya nake na ajira ya thimothi konini hituku. Gicheru ni agwetetwo gukorwo arari mundu wa bata na muhoreri na urari na gitio na ndu. Hata wakati yenye tuliongea na hiyo Friday alikuwa na furaha sana. Mi wanga namuuliza habari baba kama. Alikuwa kazi ni pole sana. Na tumegrow pamoja, tuko tunaendanga kwa huko Seria. Na hii taarifa imetupata kwa huzuni mkubwa sana. Na pili ni kuomba serikali iweze kufanya uchunguzi wa kina kabisa. Ili waweze kudhibitisha ni nini kilisababisha kifo chake. Ritwa Gicheru riokire utherine mwakaine wa 2020 thutha wake kugumirwo ni thitango cia kuhaka na kuguoyohia aira ciraini wa ICC uria wagumire mutongoria wa bururi dagitari William Ruto. Hadwine ha Kameme TV jetagwo gathoni wanganga.